katiba mpya ambayo ndio katiba ya Kenya sasa hivi. Na kwa katiba hiyo kuna jambo la muhimu ambalo lilikuwa linatiliwa maanani zaidi na Wakenya wote. Na kati ya hilo jambo ama hayo jambo, basi kulikuwa mambo ya ugatuzi. Wakati wa zamani, kila wakati sisi wale tulikuwa kwa uongozi, tunaambiwa nenda Nairobi ukatafutie sisi msaada fulani, ukatafutie mambo ya maji na mengine mengi. Lakini ugatuzi ulipokuja, ulipoletwa na Wakenya, nyinyi Wakenya, mkiwemo watu wa Isiolo, rasilimali zote zikaletwa hapa Isiolo, zikaletwa mashinani, zikaletwa kwa kaunti ya 47, na tukaambiwa tuchague wale viongozi ambao sisi tunafikiria watatumikia sisi vile inavyotakikana. Rasilimali ile imeingia hapa Isiolo kwa miaka 4 ni shilingi bilioni 16. Ukiziweka zote pamoja, kuna zile zinatoka kwa serikali kuu, kuna zile donors wameleta hapa, zote ni shilingi bilioni 16. Hizo pesa bilioni 16 zilikuwa zinatakikana zilete maendeleo na huduma kwa wananchi wa Isiolo. Na hiyo huduma ingekuwa kwa hospitali. Hiyo huduma ingekuwa kwa hospitali, kungekuwa na dawa, kungekuwa na mashini mpya, kungekuwa na mambo mengi. Lakini badala ya hiyo, wakina mama wetu zaidi ya 50 kutoka Merti, kutoka hapa Isiolo, kutoka Garbatula wamekufa bila makosa yoyote kwa kukosa kuhudumiwa vile inavyotakikana. Ya pili, watu wetu wanahitaji maji. Wakati mimi nilikuwa mbunge Isiolo South, nimeitwa mfereji kwa sababu nilipeleka maji katika kila kona ya Isiolo South. Na sasa hizo mifereji zote zimefungwa na serikali ya ugatuzi wa hapa, kwa sababu hiyo ni kazi yao. Na sasa wakina mama hata wale wamesahau kupeleka punda kutafuta maji.